السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله القائل ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين. اللهم صل على محمد وآل محمد. Ndugu zangu watukufu wa Islam, kwanza kabisa tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada rehma kipenzi cha umma naye ni Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo tuko katika sehemu ya 4 ya somo letu la Yasini. Somo la Yasini. Yasini katika usomaji wake una usomaji wa namna mbalimbali na tumekusudia tuelekezane namna 21 na hapa tuko katika sehemu ya 4. Sehemu hii ya 4 ni suratu Yasini ma'al hasbana. Ni kusoma suratu Yasini pamoja na hasbana. Hasbana ni kusema hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sawa? Kwa hivyo hii usomaji huu, kabla sijakwambia hiyo hasbunallahu wa ni'mal wakil unaweka sehemu gani, ni kwamba ukisoma hivyo faida zake ni nini? Faida yake ni kwamba wa huwa sirrun adhimun liqalbil asahari. Siri yake ni kubwa ya kubadilisha uchawi. Kama mtu kakutumia, basi umrudie mwenyewe. Lakini vile vile wal makaidi na vitimbi. Watu wanakufanyia vitimbi, vitimbi hivyo viwadhuru wenyewe. Wal fitani, wal mihani wal irsalati na fitina. Watu wanakufanyia fitina, basi zile fitina ziwaletee matatizo wao wenyewe. Hivyo hivyo hata wal irsalati, vile vitu vya kutuma. Umetumiwa wewe jambo fulani, jini, umetumiwa kitu fulani, kwamba kije kwako kilete kukuletea matatizo. Basi hiko nacho kitawarudia wale wenyewe ambao waliokufanyia mabaya hayo. Kwa ujumla ni kwamba hata vile watasali itisiri, hata mambo ya uchawi, umesalitishwa wewe uchawi, umetupiwa uchawi barabarani, aidha ili uuluke, basi wewe hautokuletea matatizo, utamletea matatizo yule yule ambaye aliyefanya uchawi huo. Wa huwa saifu na adhimu, huu ni upanga mkubwa, upanga mkali, upanga ambao unasambaratisha maadui na fitina na wachawi na uchawi kwa namna moja ama nyingine. Lakini vile vile mudammiru, unavunja huu, wa muzalzilu, na unatikisa, unatikisa wachawi wa awanihim na wasaidizi wao. Yani manake ni kwamba hata kama watu watajipanga wawe wengi zaidi wakuletee matatizo, wewe ukisoma hii lazima utawatikisa, kwa sababu ni upanga mkali kweli kweli. Dua kama hizi unaweza ukamsomea ndugu yako nyumbani, unaweza ukajisomea mwenyewe, na hata wewe usiyejua kusoma, kama uko mbali ukasema mashehe nisomeeni hiyo dua, utasomewa. Ni dua ambayo ni adhimu, ni nzuri sana. Sasa unasomaje? Ni kwamba unasoma takra surata Yasini kamila. Unasoma surati Yasini yote. Lakini katika usomaji wako ni mara moja tu. Maratan wahida, mara moja. Wa baada kulli mubin, lakini kila baada ya mubin, kwa sababu katika Yasini tushasomesha, tushaelezea huko kuna mubini saba. Kwa kila ukifika kwenye mubini, mfano wa kulla shay'in asaynahu fi imamin mubin, sawa, wama alaina illa albalaghul mubin. Kwenye mubini kama hizo, ukifika kwenye mubini unatamka hili neno hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, mala 450. Kila ukifika kwenye mubini unatamka hilo neno mala 450. Mubini ziko saba, kwa hiyo itakuwa 450 mala saba umeitamka. Lakini tu pia vile vile ukimaliza utaongeza. Ukimaliza suratu Yasini yote kuisoma, yani maana yake ni kwamba mpaka ukafika hii aya ya mwisho, fa subhanalladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Ukimaliza hapo aya ya mwisho unalitamka ile neno hasbunallahu wa ni'mal wakil, aidha mala 450 au mala 950. Kwa hiyo
unaitamka mara 950 au mara 450. Ndugu yangu, hii ni silaha kubwa sana. Hebu ichukue, tumia, utaona faida zake. Ni katika maajabu ya suratu ya Sini, namna ya usomaji wake. Kumbuka hiyo ni sehemu ya 4. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia, tutapeana tena sehemu ya 5 mpaka tufikishe 21 kama tulivyoahidiana. Mimi ndugu yako Maalim Suleiman Ngusura, kwa maoni, maswali, hata pia vile vile kama unakusudia kunipigia simu zangu, namba yangu ya simu ni kama ifuatavyo: 0762664094, 0762664094, au 0716447727. Kumbuka kama uko nchi ya mbali, kuweka alama na kodi namba, kwa maana alama ya jumlisha 255762664094, kwa maana plus 255716447727. Mimi ndugu yako Maalim Suleiman Ngusura, napatikana katika nchi ya Tanzania, maeneo ya jiji la Dar es Salaam, katika eneo ambalo linaloitwa Tabata Kisiwani. Kwa hivyo endelea kufuatilia, tuko katika sehemu ya 4 katika usomaji wa Yasini. Hivi punde tutaingia sehemu ya 5 na kuendelea. Kama leo ndio mara ya kwanza kufuatilia kusikia video hii, basi hebu fuatilia sehemu ya kwanza, ya pili, mpaka sehemu zote 21 kama ambavyo tulivyokuwa tumeahidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya machache, alkamalu lillahi, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.